Sign up.
basílica. Y es un peque a que. Y es un peque a que. Así es basílica. Así es basílica. Y es un peque a que. Y es un peque a que. Así es basílica. Y es un peque a que. Así es basílica. Y es un peque a que. Aleluya, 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 aleluya.
Tumekombolewa mina tuimbe tuseme tumekombolewa hey, tuimbe tuseme tumekombolewa na damu yake tuimbe tuseme tumekombolewa hey, tuimbe tuseme tumekombolewa mina tuimbe tuseme tumekombolewa mina ai tuimbe tuseme tumekombolewa na Bwana Yesu we tuimbe tuseme tumekombolewa Tumebarikiwa Tumekombolewa Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Kuna wamama kule juu sijaona wakimshangilia Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Inua mikono yako, pigie Bwana Yesu makofi. Kuzimu itaruki. Ongeza makofi mengine kwa Yesu. Amen. Naomba tuketi taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema. Nasema kila wakati. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wake na kwa ajili ya nguvu zake katikati yetu. Kuna jambo moja tu tunataka tulifanye kwa muda mfupi sana. Alafu tumkaribishe mwalimu kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika usharika na eneo letu la Kingereka, tunajua kila kukicha wanahamia watu tofauti tofauti. Na tunajua kuna watu wengi sana waliohamia Kingereka ambao wamempa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wengine hata viongozi hatuwafahamu na wao hawatufahamu. Mungu ametupa wazo
mawazo kwa maelekezo ya neno la Mungu. Kuandaa fomu kidogo tu, fomu fupi ya mtu yote ambaye anajua ameyatoa maisha yake kwa Yesu na yuko Kingereka na angependa tushirikiane pamoja kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, kuinua ufalme wa Mungu katika eneo hili. Lakini la pili, kuhakikisha ufalme wa shetani unaanguka Kingereka na utainuka tena. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ndani yake anajua anampenda Yesu, Biblia inatuambia Bwana awajua walio wake. Kokoto uliko fanyia maamuzi ya kumpa Yesu maisha, sijui uliamua ukiwa kwenye gari, sijui ukiwa wapi, na Mungu amekuweka kwenye eneo hili. Mungu anakusudi na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Tukiunganisha imani yetu kwa pamoja, kazi hii ya kujenga na kuimarisha ufalme wa Mungu itakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye ungependa kushirikiana na sisi, tumeandaa fomu mahali utakapoandika jina lako, mtaa wako mahali unapoishi, mzee wako wa kanisa, namba yako ya simu inayopatikana. Kama unazo mbili, andika zote. Jina la Bwana litukuzwe. Basi wahudumu wanazo hizo karatasi. Sasa hii inawahusu wale wa eneo hili la Kingereka tu. Wale wenzetu wa wageni, tunatambua uwepo wageni kutoka mjini, Mungu awabariki. Tunatambua uwepo wa wageni kutoka kule Magadini, wako watu wametoka maeneo mbalimbali, nimepata taarifa kuna mpaka wengine wamekodi mahoteli wako ndani ili wao wanahudhuria seminar. Kuna wengine wanatoka Arusha, kuna wengine wanatoka maeneo mbalimbali. Sasa hii ni kwa wale wa Kingereka tu. Utajaza hiyo fomu wakati ule wa sadaka, unaweza ukampa mhudumu, au kama utaweza kumaliza kujaza leo utairudisha kesho. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa, punga mkono wako namna hii. Mungu akubariki sana. Sasa ni waombe, ziko mikononi mwa wahudumu kwa dakika chache sana, angalau isipite dakika tano, maana tunataka tumpe mwalimu nafasi. Kama unajua umeokoka na uko Kingereka, inua tu mkono wako upatiwe hiyo fomu. Utaijaza tu jina lako, namba yako ya simu, mahali unapokaa, ili tushirikiane kwa pamoja. Asanteni sana. Asanteni. Usikae peke yako. Usikae peke yako. Ukiandika tukikufahamu, itakuwa rahisi kushirikiana na sisi. Nataka nimjue paka kule gorofani wengine na kule nje. Wale wa Kingereka, inua mikono yako ili wahudumu wakuone. Oh, oh Saidi, Saidi. Waliompa Yesu maisha ambao wako Kingereka. Hata mimi mwenyekiti naandika la kwangu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unakuja, tuko pamoja, tunaandikisha kwa upya. Nataka nimfahamu. Zaidi, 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 Zaidi,
nataka nikae nae kwa mazungumzo zaidi nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi Bariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba kwa muda huu tuishie hapo ili tumkaribishe mwalimu na wale ambao walikuwa wajui, kuna mipango mizuri sana Mungu alionao kwa ajili ya Kingereka. Kuna uamsho mkubwa zaidi ya huu unaenda kutokea. Endelea kuomba. Huu ni mwanzo. Tunaelekea mahali pazuri. Mbingu zimeamua, hakuna wa kuzuia. Makofi kwa Yesu mwalimu anaposimama. Hallelujah. Nipate kujua kama wagonjwa walikaa upande huu. Wagonjwa tu, si ndio? Hello. Amen. Leo wanatoka wamepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah tena. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tano ya semina mahali hapa KKT Kingeleka Boma Ng'ombe Hai, utukufu ni wa kwako na heshima ni za kwako. Umetuandalia neno lako la uzima na Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, apate kutufundisha sawasawa na hekima itokayo kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaachilia damu ya Yesu katika neno tutakalolisoma, likapate kufungua fahamu zetu, akili zetu na mawazo yetu, tupate kujua wazo lako, tupate kukujua wewe, maana neno ni wewe mwenyewe. Lithibitishe kwa ishara na miujiza. Onekana ukituponya, onekana ukipigana vita upande wetu katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakupa nafasi Bwana Yesu, uanze pamoja nasi na umalize pamoja na sisi, katika jina la Yesu. Lolote ambalo litatendeka ndani ya neno, ndani ya maombi, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako tu. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Niliahidi kukuletea baadhi ya CDs ziko pale nje, na ile ya somo pamoja na pamphlet ya maombi ya kushughulika na madhabahu nyingi na vifungo vingi kwa wakati mmoja. Ni wewe tu kujiandaa na kuchukua. Hii ni hazina ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ina somo linasema Mungu anasubiri maombi yako akutoe katika malango ya mauti. Maana nyepesi ya malango ili uweze kuomba na kupambana vizuri. Malango ni eneo linalotumika kwa kuingia na kutoka. Ni mahali au eneo linalotumika kwa kuingia na kutoka. Malango huwekwa. Malango yanaweza yakafungwa, malango yanaweza yakafunguliwa. Na malango huwekwa kwa ujenzi. Ndio maana tunayatoa, tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza. Eneo moja lina uwezo wa kuwa na milango mingi. Vivyo hivyo na mtu
ana uwezo wa kuwa na milango mingi katika ulimwengu wa roho kwa kila kitu alicho nacho. Siwezi kurudia kila kitu kule nilikotoka. Wale ambao mnanisikia kwa mara ya kwanza, fuatilia mafundisho. Amen. Fuatilia CD upate kujua kule tulikotoka. Na wengi tuko katika maombi ya mfungo. Mfungo ni muhimu sana ili nguvu za Mungu ziweze kuongezeka kwako na uwepo wa Mungu na majibu ya maombi pia kuharakishwa. Amen. Amen waombaji. Maana ya mauti. Mauti ni roho ya kifo. Kwenye mabano nimeiwekea neno msiba inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi, kila kitu alicho nacho. Lengo lake ni kuua kabla ya wakati au malengo uliokuwa umejiwekea. Na hii ni vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na hii roho ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, nilikupa mistari ya kutosha, ndani ya uchumi wa mtu, ndani ya nyumba. Inaweza kuingia nyumbani ikachagua inakaa wapi. Chooni, kwenye vyombo, kwenye kijiko, kwenye mapazia, kwenye mapambo. Wanachagua mahali pa kukaa ili waweze kutekeleza ule mpango waliokuwa wamepewa. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili. Kabla ya Waebrania naomba nisome Zaburi. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Zaburi sura ile ya 9 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, wewe Bwana unifadhili. Tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuae katika malango ya mauti. Kwa hiyo mauti ina malango. Lakini wanaomiliki hayo malango ni wanaokutesa na wanaokuchukia. Jina la mauti, kumbuka tulikotoka, anaitwa Ibilisi Shetani. Pamoja na watenda kazi alionao. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Mauti haifanyi kazi peke yake. Mauti haisimami peke yake. Lazima iwe na watu walio karibu sana na wewe, walio mbali, wanaokujua, wawe na taarifa za kutosha za maisha yako. Lazima kuomba sana. Biblia inasema, tusome wote, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Kwa Ibilisi anazo nguvu za mauti. Na Biblia inasema alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndio maana wanaotenda kazi pamoja na yeye na wao ni wauaji, kwa sababu baba yao ni muuaji tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Na roho ya mauti huwa inafuatilia vitu vya thamani au kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Inatamani kumuondoa huyo mtu kabla ya wakati. Kumbuka ikiingia inafuatilia uhai wa yule mtu. Kuna wakati inaweza ikapitia kwenye mifugo. Lengo lao sio mifugo. Lengo lao ni mtu kwenye malango ya ile familia. Ni watu kwenye malango ya ile familia. Inaweza ikapitia kwenye kuharibu vifaa vya gari. Haina shida na vifaa vya gari, ina shida na mtu. Inamtafuta mtu fulani. Mtu fulani. Ndio maana Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Popote palipo na chuki, iwe ni ofisini, ni kwenye ukoo, kati ya ndugu na ndugu, kwenye vikundi vyovyote, hata vya kanisani, ikiweko tu chuki katikati ya wale watu na ugomvi, mauti iko katikati yao. Wataanza kupambana kuuana kiroho na kimwili.
inakuwa kubwa kati ya mme na mke, kati ya ndugu na ndugu, baba na watoto, mama na watoto, fatilia, mauti iko katikati yao. Na shetani anapapenda kweli, ili kazi zake zifanikiwe, maana ghafla miongoni mwao kuna mtu tu atachomoka kwenda kwenye madhabahu ya giza. Hata kama yuko kanisani atakuja kuchomoka, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Haleluya, haleluya. Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mauti pia inapokuwepo mahali, hofu ni kubwa, watu ni waoga. Yaani ukizima taa halali, unafikiri ni wewe? Sio wewe. Mauti iko hapo. Yaani huwezi kumwacha. Huwezi. Ana hofu. Sio yeye. Mauti iko hapo. Mauti inafanya kazi kwenye hofu. Ndio maana Biblia inasema sisi hatukupewa roho ya hofu. Tulipewa roho ya ujasiri. Ukiona tu pana hofu, mauti iko hapo hapo tu. Ni kwamba tu macho yako hayana neema ile ya kuona kwamba yuko hapa au yuko wapi. Mauti iko hapo. Mauti huwa ina hofu. Kusikia hali ya kusita ndani ya mtu, au unapokea taarifa kwa mshtuko sana, sio wewe. Sasa hakikisha unafahamu yafuatayo. Yesu alisema sio sisi tunaoishi, bali ni yeye anaishi ndani yetu. Amen. Na kwa sababu yuko ndani yetu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kusema, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuongea, atakuwa anaongea ndani yetu. Pakiwa na shida popote, lazima atakwambia. Kama kuna jambo mbele, lazima atakwambia. Amen. Amen. Ayubu sura ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Wale mlio na hofu muombe sana. Sio wewe. Mauti huwa ina hofu na inawaingiza watu katika hali ya utumwa. Wanaishi maisha ya wasiwasi sana. Pamoja na huo wasiwasi na hiyo hofu, ndani yako kuna sauti ya mauti. Yaani unakuwa na wasiwasi na hofu, utasikia mauti inaongea ndani ya yule mtu. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu ni roho, mauti ni roho. Mauti ni shetani. Anafanya kazi pamoja na roho ya uharibifu kwa karibu sana. Hizi ni roho zinazotembea pamoja, zinakaa pamoja na zinashirikiana kwenye utendaji kazi. Anaharibu, huyu anaua. Mauti ni shetani. Nyuma yake kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina. Na hapo kuna mapepo, kuna nguvu za giza, kuna falme na mamlaka, kuna majini, kuna majoka, kuna mizimu ya kifamilia. Inatenda kazi kwa karibu sana na roho ya uharibifu na mauti. Na hawa hawawezi kukushughulikia mpaka wawe na taarifa za mtu. Wasikizishwe, wapewe taarifa katika ulimwengu wa roho. Hapa unahitaji kuwa na masikio ya kusikia sana. Amen. Kuna vita nyingine, mauti ikiwa ndani ya familia au popote, kuna wakati Mungu anakuruhusu kuondoka kwenye hilo eneo, ukapambane ukiwa nje ya mahali pale. Si kila vita utapigana unaiona hivi, kuna vita itakuondoa. Lazima Mungu akupe hekima. Na kuna hekima nyingine jamani, si tuna polisi? Wapo. Kwambe tuna ndugu yako anasema nitakuua na kushikia panga. Toa taarifa. Naongea na watu hapa. Toa taarifa. Usinyamaze. Toa taarifa. Omba ukiwa pambeni nayo. Mamlaka ingie kazini na maombi yanaingia kazini. Ghafla tutafanikiwa kuvuka. Usikae tu anazungumza umenyamaza. Kuna siku ataua kweli. Na tuna taarifa za kutosha.
nitakuua, hayo maneno magumu sana. Iko siku, nakwambia iko siku kweli, kwa sababu anayeongea ndani yake ni mauti, ambaye ni shetani mwenyewe. Naongea na waombaji hapa. Kabisa, uwe mwangalifu sana na hekima ya Mungu iwepo. Haleluya. Mstari wa 23. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mungu anajua njia ziko wapi. Kwa mauti ina malango, mauti ina njia, mauti ina barabara za kuingia na kutoka. Na uhalali mkubwa ni kwa sababu tunatenda dhambi. Dhambi ni mlango mkubwa sana wa kuruhusu mauti kuingia. Kila ulipotenda dhambi, mauti iliingia. Kwa mauti inaweza ikawa kwa wingi kwa mtu na malango yake yakawa mengi kutokana na dhambi nyingi anazozitenda. Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Na kuna wakati Biblia inasema njia za kutoka kwenye mauti zina Jehova Bwana. Anazo njia za kututoa. Amen. Amen, amen, amen. Mungu atusaidie sana. Leo tutaombea wagonjwa pamoja na mahitaji yetu. Nataka nizungumze kwa sehemu na wale wanaoota ndoto. Si aina zote za ndoto. Ndoto ninazotafuta hapa, mauti inapokwisha kuingia mahali, tayari wako kule ndani, tayari wapo kwenye kampuni, tayari iko shambani, tayari iko kwenye mifugo, tayari kuna mtu anawindwa, inamfuatilia. Ndani yako kitakachotokea, utaota ndoto za misiba. Ndoto za misiba. Wangapi tunaotaga hizo ndoto? Naomba nione mikono. Nyosha tu, we nyosha, nyosha. Meona, ni wengi. Ndoto za misiba. Na huku kwa wagonjwa tumeziona. Ngoja ni kutangazie, hautakufa bali utaishi. Ugonjwa huo sio ugonjwa wa mauti. Umenisikia nilichosema? Sema kuanzia sasa, upande huu kuanzia sasa. Ugonjwa huu nilio nao sio ugonjwa wa mauti. Sitakufa kwa ugonjwa huu. Haya ni mapito tu. Lakini leo Yesu ananiponya katika jina la Yesu. Ndio tumesha kansa ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ndio. Ndoto za misiba. Ndoto za majeneza. Niwaone na hao tena. Ndoto za majeneza. Hao, hao, hao. He, haya. Ndoto za kuzikwa. Au unazika. Tuone. Mnaona? Mnaona huko wagonjwa? Nyosha, nyosha ni kuone. Huku, mnawaona huku? Huo ni ulimwengu wa roho. Kuna mwingine yuko huku. Ndoto za kuzika. Ndoto za kuzikwa. Ndoto za makaburini. Tuone. Ndoto za makaburini. Nyosha mkono nione. Ndiyo. Kuota hizo ndoto. Au kuna wakati ukipita kwenye makaburi unapata hofu kubwa sana. Meona? Au kuna wengine wanaogopaga kuaga msiba. Yani hawezi. Niwaone hao pia. Hiyo ni hofu. Meona? Kwa nini? Kwa sababu akiaga yule marehemu haondoki. Mauti ambayo chanzo chake ni shetani, ikimaliza kuua haiondoki, inamtafuta mtu mwingine. Iende kwa nani? Kwa sababu agizo lake alilopewa ni kuua. Amepewa agizo la kuua tu. Kwa jambo lile lile au agizo jipya. Usiogope. Kitabu cha Hosea. Hosea sura ile ya 13. Hosea sura ile ya 13 mstari wa 14. Hosea 13 mstari wa 14. Amen. Amen. Tusome.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawaokoa na mauti. Weka pause kidogo. Mauti ni nani? Shetani. Tuko sawa? Amen. Tuanze tena. Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Sema amen. Nitawaokoa na mauti. Sema amen. Ewe mauti, mauti anasemeshwa. Ya wapi mapigo yako? Mauti huwa ina mapigo, aina mbalimbali ya mateso, aina mbalimbali ya vifungo, aina mbalimbali ya uharibifu, aina mbalimbali ya magonjwa. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Haya, makaburi ya ufalme wa giza yanasemeshwa na yenyewe. Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Kaburi likiwepo na uharibifu upo. Na ndani hayo makaburi kuna watu. Sio tu unaota, wewe umo mle ndani. Unaweza ukaota hiyo ndoto, mlengwa sio wewe. Ni ndugu yako wa karibu sana na wewe wa damu, ila hawezi kuomba. Ili mauti imwachie, Mungu anakuotesha wewe. Ili ukisimama kuomba, uweze kumtoa yule mtu. Amen. Lakini pia mauti popote inapokuwa, ghafla ndani ya watu wao wanajikuta wanaimba nyimbo za misiba panapokuwa na msiba umewahi sana. Yaani tuko karibu sana msiba kutokea, ghafla watu wanaanza kuimba nyimbo za msiba. Alafu akiwa anaimba, unafikia anajielewa, ajielewi. Anaimba mchanganyiko za Kikristo na ambazo sio za Kikristo. Zinakuja kwa nguvu sana ndani yake. Kwa nguvu mno. Palapanda Italia, palapanda. Alafu atashangaa. Sikiza nikwambie utakavyoshangaa. Wataanza kukutajia muhusika. Utasikia tu kundani. Na yeye mama yetu, na yeye baba. Utasikia huku ndani. Alafu hautashtuka. Utaimba kama vile uko kwenye upako. Ukimaliza, staki, nakataa. Ila unanyamaza, wanaanza mwingine, niagieni. Haya mambo si ya kucheka. Wengi walioanzaga kuimba hawakuomba, msiba uliingia nyumbani kweli. Unaimba tu. Hata tonane uko juu. Unatia na haleluya. Hata ukaonane na nani? Si tunaimbaga wakisha lala. We mbona unaimba hajalala? Alafu baada ya muda, kitapita kimya ndani yako. Naongea na mtu hapa. Roho ya huzuni itavaa maisha yako. Na sauti itaanza kuongea, ni nani? Mbona nasikia kufiwa? Ni nani anafuata? Ghafla utasikia. Yaani mauti huwa inaongea. Mauti ina sauti. Omba. Wewe kwa nini uombi? Omba. Kuna siku tuliletewa mtoto mdogo wa darasa la 6 kwenda la 7. Ameoza matumbo yote. Alitolewa hospitalini, wakasema watuletee tuombe arudishwe hospitalini. Alikuja amefungwa rubega. Yani sikuona chochote kwenye tumbo. Mi kwa mara ya kwanza kuona picha ngumu kama ile ya mtoto wa kiume. Kukaa ni kwa shida, choo kimewekewa hapa. Analia tu, tangu mkutano unaanza. Mimi sikujua kama tuna mgonjwa. Analia tu. Nilipomaliza mkutano nikamwambia basi aletwe. Nikamtazama mama yake, nikamtazama na yule kijana. Ghafla Roma akanisemesha, makaburi. Akasema okay. Nikamwambia mtoto, hii shida ilianzaje? Akasema mimi niliota mwalimu. Watu wamenichukua kwenye ndoto. Wakamfunga sanda. Ni ndoto. Walipomfunga sanda wakampeleka mochwali. Walipompeleka mochwali wakamtoa. Wakaleta jeneza wakamweka ndani ya jeneza. Ndoto. Wakabeba lile jeneza wakaenda nalo mahali. Akakuta shimo
wakaliingiza lile shimo, wakafukia, akaanza kuoza utumbo. Namwambia mama, umesikia? Anasema aliniambia, lakini vita hii. Nikamwambia mama, eh? Mama akasema vita hii mwalimu, ndoa yangu imeingiliwa na kahaba. Akasema nitahakikisha, nitahakikisha na kunyosha, na uzao wako hautarithi mali za huyu mwanaume. Kahaba akiingilia ndoa ni muuaji, mshambulie kama muuaji. Naongea na mtu hapa. Yeye kule kwa sababu amezaa wa kiume, na hapa alikuta wa kiume, akasema hawezi kurithi mali. Lakini kamkuta mwenzie na akamtoa kichawi. Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Pambana. Uhai wa mtu unatetewa kwa njia ya maombi, sio kwa njia ya vikao. Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Sisi tuliomba tukamruhusu arudi hospitali. Aliporudi hospitali, madaktari wakasema kwa mara ya kwanza amekula chakula bila maumivu, amelala bila maumivu, ameenda choo ndogo bila maumivu, kwa sababu alikuwa ametoka mbali, na pale tulikuwa ni kanisani na sisi ni wageni, tukamkabidhi kwenye ofisi ya mchungaji. Baada ya wiki moja mimi nikafuatilia kwa waombaji, nikasema niliwakabidhi yule mtoto, mlimfuatilia kwa maombi na mahitaji, maana walisafiri kutoka mbali. Wakasema mwalimu, maajabu, siku ya tatu alitembea. Madaktari wakarudisha mfumo wa choo kubwa mahali pake. Sikiliza, Biblia inasema nitawakomboa na mauti, nitawatoa kwenye makaburi. Haleluya. Lakini si tu kwamba hayo makaburi yatabaki hivi hivi, wale wahusika, si tukitoka tunawaweka wahusika. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza paka wa 4, tusome. E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Umeenda haraka, rudi kidogo, turudie tena. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yote, sema amen. Toba ni ya maovu, maanake kuna uovu. Toba ni ya uovu. Tukifika kwenye toba, tubu kweli. Kuna maovu hapa. Mstari wa 4 tusome. Aukomboa uhai wako na kaburi. Rudia tena. Aukomboa uhai wako na kaburi. Rudia tena. Aukomboa uhai wako na kaburi. Akutia taji ya fadhili na rehema. Sema amen. Ayubu 26. Yaani hivi tunavyosoma mistari, wengine walishaanza kupona. Ngoja nikwambie, neno ni Yesu mwenyewe. Kwa tunavyomsoma, tunamsoma Yesu mwenyewe. Ayubu 26 mstari wa 6. Tusome. Uharibifu nao au na kifuniko, turudie tena. Kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Kaburi liko wazi, linasubiri mtu. Falme wa giza una vitu vingi vigumu sana. Yeremia 48 mstari wa 16. Yeremia 48 mstari wa 16. Tusome. Msiba wa Moabu umefika karibu. Rudia tena. Msiba wa Moabu umefika karibu, na mateso yake yanafanya haraka. Msiba wa Moabu umefika karibu. Unapoanza kuona hayo mandoto,
msiba wa Moabu umefika karibu. Kwa jina la Yesu, huo msiba hautafanikiwa. Mtu anapougua muda mrefu huwa anakata tamaa. Kuugua sio lugha nyepesi sana, ni lugha ngumu. Halo. Kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 37 mstari wa 12 mpaka wa 14. Ezekiel 37. Tusome. Basi tabili uambie, Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Sema amen. Bwana atayafunua haya makaburi na watu watatoka na watarudi tena katika ardhi zao wakiwa wazima, watalima, watafuga, wataoa, wataolewa, watajenga. Anayeenda kuyafunua ni Bwana wa majeshi, kwa sababu watu wako kule ndani. Ndio maana inasema makaburi yenu. Wakati wanayaandaa walitaja jina la mtu, waliita nafsi ya mtu. Wakati wanakuloga walikuwa wamesimama makaburini na mbuzi. Kuna siku mchungaji wangu aliniambia, msikilize mama fulani. Baada ya mkutano nikamsikiza. Kwanza nikamuuliza swali, mbona umevaa nguo nyeusi kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu? Akaniambia, mtumishi, mimi msiba hautoki, nisaidieni utoke. Nikamwambia, umefiwa na nani? Alipiga kelele nzito. Ni mama. Huyu mama alizaa watoto watano. Baada ya muda akaanza kuzika watoto mfululizo. Na vifo vyenyewe vilikuwa vya ajabu, vilikuwa vinafanana mwezi. Mwezi ule ule kila mwaka. Kwa hiyo walihakikisha amelia msiba mfululizo wa miaka mitano. Alizika watoto wote. Walipomalizika watoto wote, mwaka uliofuata mwezi ule ule akafa mume wa ndoa. Kwa sababu alikuwa kwenye kulia sana. Mimi nikaamua kuomba tu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Niliomba. Niliomba mpaka ule uchungu tukautoa. Nikaambia, usivai tena hizi nguo. Nikampa mafundisho kama hivyo ninavyowasisitiza. Kaanze kusikiliza. Ndani ya kusikiliza na kuomba, Mungu atakusemesha jambo. Maana na yeye ameanza kusemeshwa. Kuna sauti inamfuatilia. Unafuata. Yaani inamfuatilia nyuma. Anasema, mwalimu ananisemesha huku nyuma. Na wewe unafuata. Akigeuka hivi haoni anayemsemesha. Anasema, okay. Ameenda, tumeomba, kesho yake tukaomba tena, nilimwombea mfululizo wa siku tatu. Siku ya tatu ametoka kanisani baada ya semina. Anaenda nyumbani kwake. Akasema, mwalimu, nikiwa njiani nikasikia nasemeshwa ndani. Usiende nyumbani, nenda makaburini. Sauti ilikuwa kubwa sana. Ikabidi aitii. Huyo tayari ni saa moja kwenda saa mbili jioni. Akaenda, akafika ni giza. Alipofika akaomba. Baada ya yale maombi, hofu ilikuja ikaondoka, maana alikuwa hawezi kuendesha gari kabisa. Baada ya maombi akaweza kudrive. Nikasema, kuna mahali tunaelekea. Anasema, nimefika makaburini mwalimu, nikaomba sana. Alipaki mahali kabla hajaingia makaburini. Baadaye akaambiwa, shuka, chukua tochi. Akashuka, akachukua tochi, akaambia, nenda kule ulikozika watoto wako na mumeo. Akatoka. Akaenda. Inaenda saa mbili. Amefika kule akakuta kuna mtu kwenye yale makaburi, mtu kabisa. Wa damu na nyama. Ameshika kuku. Haya makaburi ni sita. Pale pembeni ili liwe la saba la kwake. Sasa anamzungumza na kutaja anafuata yeye. He, kifo hiki hakikuwa cha kaka yangu, kilikuwa ni cha kwake.
akamgusa, we kuangalia shemeji yake. Na ndiye aliyemsaidia kuuguza watoto wote hospitalini, yani wanashirikiana. Yeye anakwenda, shemeji anakimbilia chakula, anamletea nguo. Shemeji yake akamwambia, unafikiri hii mauti ilikuwa ya hawa? Familia wamesema uwezi kurithi mali za kaka yetu tajiri hivyo. Hii mauti wala haikuwa ya watoto, ilikuwa ya kwako. Wanajibizana makabulini. Nikamwambia yule mama, chap chap, tukutane asubuhi kanisani, tumpe change. Nakwambia tulimpa, maana nikasema aha, kumbe mauti na mtu. Anamwambia haikuwa ya kakaangu, ilikuwa ni ya kwako. Kisa yule kaka alikuwa tajiri kweli, wa ndugu akapata wivu. Sasa wivu wa nini kaolewa kihalali? Lakini mimi siko huko, mimi niko kwa waombaji. Waombaji, mbona hampambani? Tunakuja kumshambulia shemeji, tuna makaburi sita kwa kila mwaka. Unafikiri hiyo nafsi, Mungu asipoingilia kati, nafsi ya yule mama ilikuwa iko vibaya? Watoto waliowazaa yeye mwenyewe. Omba, lazima tuombe, lazima tuombe. Ndio maana Mungu anasema nitayafunua kule katika ulimwengu wa roho, yatafunuliwa haya, watu watoke katika jina la Yesu. Mstari wa 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wa Mungu, watu wangu. Amen. Mstari unaofuata, nami nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Mungu atawawekea roho mpya. Mtapona na mtaishi katika jina la Yesu. Leo nimesema tunatoka hapa tukiwa wazima. Amina. Mauti huwa ina ugonjwa. Namna ya kutambua na kugundua ugonjwa wa mauti kwa mtu, dalili ya kwanza, kupimwa vipimo vingi, hawaoni ugonjwa, lakini mgonjwa anaumwa. Na kwa sababu anaumwa hawauoni ugonjwa, inabidi wakisie kumpa dawa, kumsaidia. Maana madaktari inabidi tu wakupe dawa kwa sababu unaumwa. Sasa ile dawa wanayokupa kwa sababu ugonjwa wako haujajulikana, ile dawa ndio inakwenda kuua vinginevyo kule ndani. Pata picha, hakikisha una kansa, Mungu wa rehema, ndio umeisha, ndio umekwisha hivi. Kuna mgonjwa walimkisia hospitali hii, hawaoni ugonjwa. Daktari akasema tunavyomuonaona ana typhoid, akapewa typhoid, bado anaumwa. Hospitali nyingine tunavyomuonaona ana malaria, hajamaliza ya typhoid, wakaweka malaria. Hali ya mgonjwa ya yule baba ikazidi kuwa ngumu, wakahamisha hospitali ya tatu. Wakasema tunavyoonaona sijui amepatwa na nini, wakaweka dawa nyingine, ndio wakaua ini na figo. Mimi nakuja kupewa taarifa, tena yule mtu alikuwa mtumishi wa Mungu. Anasema una habari? Mtumishi wa Mungu fulani amepatwa na jambo. Nikasema kweli? Alafu nikasema okay. Nikafikiria, Roho Mtakatifu akaniambia ni mtumishi wangu, nenda kaombe. Nikachukua timu, kaenda nyumbani kwake. La kwanza nikamwambia hivi, hakikisha hausaini kuondoka. Maana ukisema tu kwa heri, tumekupoteza. Tukafanya maombi ya mnyororo. Sema maombi ya mnyororo. Ili arudi kazini, anaenda wapi? Tukafanya maombi ya mnyororo, na kuambia asikwambie mtu. Mauti ilisemeshwa,
Mauti ilisemeshwa, ilisemeshwa, ilisemeshwa. Piga malango ya mauti. Baada ya hapo, baada ya siku chache, madaktari wakasema, oh, hizi dawa ndio zime, walivyokuwa wanakisia kisia, ndio wameharibu hapa na hapa na pale, lakini inawezekana kuponya. Wale madaktari wakatusaidia, mtumishi yule akaanza kunywa dawa, maombi yanaendelea, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ni yuko hai mpaka leo. Lakini katika ulimwengu wa roho, tulipeleka ngumi hewani za kutosha, sema za kutosha. Ili arudi kazini aendelee na kazi. Mzima mpaka leo, huu sipini mwaka wake karibia wa 8 sasa nafikiri. Mzima, lakini vipi? Oh, mke wake akaniambia, "Mwalimu, mimi nilishaagwa." Nikamwambia, "Uliagwa kwenda wapi? Wewe unakubali kuagwa kienyeji nyenyeji hivi?" Akasema, "Sasa tufanyeje?" Nikasema, "Iwe mama mtumishi kweli." Maarifa ya kupambana ndio huwa yanapungua. Watu hamsomi neno. Jana nimekuambia acha kuongea ongea. Ongeza muda wa kuzungumza na Mungu na ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Nikupe kitabu cha nilikuwa niko kwenye dalili kabla ya kitabu. Niko kwenye dalili. Kupimwa vipimo vingi awaoni ugonjwa. Mauti iko hapo. Kuumwa kwa muda mrefu. Januari, Disemba, huyu mtu ni wa madawa tu. Ni sindano tu. Fatilia na ndoto zinazokuja. Alafu dalili nyingine. Mgonjwa akiwa anafikia hali yake ya mwisho kabisa, anaanza hawatazami usoni. Mgonjwa mauti ulipo, mgonjwa hawezi kukutazama usoni. Anakukwepa, kila mara anakukwepa. Naongea na mtu hapa, anakukwepa kabisa. Yaani utakuwa mnajitahidi, anakukwepa. Amekaribia kuondoka. Lakini maombi yakifanyika, Bwana anabatilisha katika jina la Yesu. Anabatilisha. Mama moja akaniambia, "Mtumishi, mume wangu atakufa." Nikamwambia, "Kwa nini?" "Madaktari waoni ugonjwa. Amevimba tumbo. Hawezi kula. Alafu ameshabadilika. Pia mahali palipo na ugonjwa wa mauti, ngozi ya mgonjwa itabadilika rangi. Itaanza kwenda kwenye kijivu. Lakini pia ataanza kusikia harufu ya mauti na wale walio naye wataisikia." Naongea na watu hapa. Kaanza kusikia. Inakuja kwa wingi. Mume wangu atakufa. Nikasema, "Amefanyaje? Ameumwa hili na hili." "Mwalimu, njoo." Nikamwambia, "Siwezi kuja, niko mbali." Nikamwambia, "Sasa asavi mwalimu, mume wangu hanitazami. Alishaniandikia na wosia. Ameuweka hapo." Yule mama ni analia tu. Nikasema, "Sasa ondoka Muhimbili." "Mwalimu, sitamkuta." Nikasema, "Utamkuta. Naomba umwekee mkono." "Anaitwa nani?" "Bandika mkono. Fumba macho, mwambie hutakufa bali utaishi." Nikamwambia, "Ondoka Muhimbili. Nenda katafute kanisa lililo jirani." Kanisa la kwanza ilikuwa ni Msasani KKT. Akamkuta mchungaji. Akamwambia, "Mchungaji, nimekuja kuomba." Nikamwambia, "Wasipokuamini nitaje mimi." Akaingia, akapewa chumba cha juu cha maombi. Nikamwambia, "Ukifika nijulishe." Nikamwambia, "Sasa sikiliza, we usiombe. Mwambie Roho Mtakatifu omba ndani yangu." Yule dada alikuwa analia. Anasema, "Mwalimu, nguvu za Mungu zikanishukia." Akaanza kuomba. Risala kwanza bado anaomba. Risala pili bado anaomba. Risala tatu bado anaomba. Kwenda masaa matatu kidogo, akaanza kupunguza ile pressure ya kupambana. Nikamwambia, "Soma mistari zaidi, soma na huu, mimi namtupia tu. Hakikisha unasoma kwenye WhatsApp, soma na huu, soma na huu, soma na..." Nimemshindilia ama mistari. Nikamwambia, "Omba." Ndio kwanza ameolewa
na ndoa ya miaka mitatu. Alipomaliza kufungua simu hivi, akakuta madaktari wamempigia sana simu. Akaogopa, nikamwambia usiogope. Una furaha au bado una huzuni? Mwalimu, nasikia furaha na amani. Nikasema nenda Muhimbili. Huyo anajua taarifa anayoikuta. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, wewe nenda. Mungu, sisi tumeomba. Basi Mungu ndiye ajua. Kufika akamkuta yule baba amekaa anakula. Yaani nikamwambia hivi, sasa besti, leo ndio umeomba. Siku zote alikuwa haombi. Yule baba akaanza kukojoa, tumbo likarudi mahali pake, ngozi ikaanza kubadilika. Na wosia alishaandika, baada ya muda akarudi nyumbani, mke wake akamwambia, inabidi mambo mengine uyafute kwa kweli. Yule baba anamwambia, yapi? Yule mke wake akampa ile karatasi. Akaambia, uliniandikia. Mimi, sasa utanieleza nani alikuandikia. Mimi sijai kukuandikia. Mgonjwa alituluka na kwambia, tukabaki macho yako, hakumbuki kama aliandika wosia. Alikataa mpaka kesho kutwa. Sasa, kapona, karudi kazini. Ila anaingia kazini watu wakashangaa. Huyu baba aliinuka. Mtu mmoja akaamua kutoa simu. Akaambia, mzee, twende tukanywe chai. Akasema, unajua, fulani na fulani walikuwa wanashangilia msiba wako. Kwa sababu gani? Cheo, si ulivyougua muda mrefu, yule ameact nafasi, anaitaka ile nafasi. Ah, nikamwambia, ah, kumbe. Nikamwambia, turudini kwenye maombi, nitafuteni niliko. Mi ni mtu wa vagi vagi kidogo. Napenda ushari wa rohoni. Leta majina. Kumbe ugonjwa huu ni wa kwao. Kumbe msiba huu ni wa kwao. Kumbe mauti hii ni ya kwao. Na Mungu alivyo mwaminifu, kilirudi kama kilivyokuwa kimekuja. Naye akatafute maombi na toba. Ndio. Huyu baba yuko hai mpaka leo. Na cheo chake amekalia. Ombeni sana. Wivu ni mwingi kila kona. Na wenye wivu hamuwafahamu. Anacheka nawe kumbe anashangilia. Pole sana. Wanakuja wafanyakazi kukupa pole. Pole pole. Na machungwa na juisi na hela zao. Kumbe wanaangalia bado kidogo. Vitu vya rohoni hivyo. Ngoja nikupe huu mstari alafu shangae. Kitabu cha Isaya sura 22. Jamani, tuombe. Tuombe. Acha kulia. Funga mkanda wa toba. Omba katika jina la Yesu. Isaya 22. Kuanzia mstari wa 15. Isaya 22. Kuanzia mstari wa 15. Tuanze kusoma waombaji. Bwana wa majeshi asema hivi. Haya, enenda kwa huyu mtunza hazina, yaani Shebina, aliye juu ya nyumba, ukamwambie, unafanyaje hapa? Nawe una nani hapa? Hata ukachimba kaburi hapa, ukamchimbia kaburi huko juu na kumchongea makao katika jabali. Weka pause kidogo. Isaya ameambiwa nenda mahali utamkuta mtunza hazina. Mtunza hazina ni mwasibu. Nenda, Bwana wa majeshi amemwambia. Manake ni Isaya mapambano. Na huyo mtunza hazina, mtunza hazina ni mwasibu, anaitwa Shebina, yuko juu ya nyumba mahali fulani. Isaya alipoenda alichokikuta akamwambia, unafanya nini hapa? Nawe una nani hapa? Umenielewa? Manake huyu Shebina alikuwa na mtu. Hata ukamchimbia kaburi hapa, ukachimba makao, ukachimba kaburi huko juu,
na kumchongea makao katika jabali, alikuwa na mtu, alimkuta na mtu. Aidha alikuwa na jina la mtu au ana picha ya mtu. Anakuchimbia kaburi. Wakiwa wanafanya mambo haya, ndoto zinaanza. Ndoto zinaanza, zinaanza kupishana tu. Sura 17. Tazama, hebu angalia alichoshughulikiwa Shebina. Soma, tazama. Bwana atakutupa kwa nguvu kama mtu mwenye nguvu. Naam, atakuzonga zonga. Sema amen. Endelea. Hakika atakukunja na kukutupa kama mpira mpaka nchi iliyo mbali. Huko utakufa na magari ya utukufu wako yatakuwa huko. Ewe uliye aibu ya nyumba ya Bwana wako. Na aliyekuwa anamshughulikia anamfahamu. Si, ameshughulikia mtu wa nyumba kwa Bwana wake. Ila mimi nimempenda Mungu, alimzonga zonga, akamkunja, akamtupa. Haijakaa sawa, niwaambieni, ombeni sana. Lazima tuombe. Haleluya. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Ngoja nikusomee mstari huu alafu tuombe ili wasaidie wagonjwa kukuza imani yao. Kitabu cha Marko. Bwana atashughulikia magonjwa. Marko 5. Nisema palipo na ugonjwa wa mauti mtu anaugua muda mrefu. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Ni lazima wagonjwa watubu dhambi na waokoke. Uache kufanya dhambi. Usiende tena kwa waganga wa kienyeji. Usiende kutambika. Muamini Mungu ili upate muujiza kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Tusome. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi. Matabibu wengi ni madaktari. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sikiliza, ugonjwa wa mauti huwa unakuja kutufilisi. Hela zinaisha tu. Hela zinaisha tu. Ehe. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu, nitapona. Sikiliza, huyu mama, uponyaji ulianzia ndani mwake. Yeye alisema, nikigusa mavazi ya Yesu tu, mimi nitapona. Lakini kwa nini alikuwa ameshasikia habari za Yesu kwamba anaponya? Amina. Akasema ndani ya moyo wake, nikigusa mavazi yake tu nitapona. Endelea. Tusome. Mala chemichemi ya damu yake ikakauka. Rudia tena. Mala chemichemi ya damu yake ikakauka. Weka pause. Chemichemi manake chanzo cha. Halo. Chemichemi ya damu yake ikakauka. Kwa hiyo si tu kwamba Yesu atashughulika na ugonjwa peke yake, atakwenda kwenye chanzo. Ulianzia wapi? Ataenda kwenye chanzo. Haleluya. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, chanzo cha kansa kitakauka. Ataenda kwenye chanzo. Akikausha kwenye chanzo, hapa panapata muujiza. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba, someni wagonjwa, kwamba, kwa hiyo ule ugonjwa aliokuwa nao na msiba alikuwa anauona. Na wale mnaomuuguza, na nyinyi mnauona ule msiba, na nyinyi mnauona. Mimi nawashukuru sana watu ambao wanabidii ya kuchukua mafundisho na kuwapelekea watu wenye shida. Na wapongeza sana. Wameshainua watu wengi waliokuwa wamefikia koma kabisa. Amen. Akapona msiba ule, na yeye akajua kwamba msiba umenitoka.
Mstari unaofuata. Tusome. Mala Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata. Akaja akamwangukia akamweleza kweli yote. Akamwambia, someni kwa nguvu wagonjwa. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Uwe mzima. Usiwe na msiba wako tena. Amen. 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 Tutaomba katika ulimwengu wa roho. Sasa yale makaburi niliyokuwa nayasoma, majeneza ninayo yasoma, hayafungi wagonjwa tu. Wewe nafunga na vitu vya watu. Biashara inaweza kawekwa huko. Elimu ya mtoto kawekwa kule, nafsi kawekwa kule, viungo vya mwili vikawekwa kule. Wanaweka vitu vingi sana, sio magonjwa tu. Nyumba ikawekwa huko, ndoa ikawekwa huko. Haoi haolewi. Kafungwa. Kafungwa. Ndio maana Biblia inasema Yesu alichukua makosa yetu. Amani ya adhabu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuna mstari mwingine unasema yeye ameyachukua masikitiko yetu, akachukua na magonjwa yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, ilipogusana na ardhi, Biblia inasema nchi ilitetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, miili ya watu wengi ikatoka. Ilitoka. Kwa damu Yesu ina nguvu, itaenda huko katika ulimwengu wa roho. Lakini tutatubu dhambi. Tukienda vizuri kwenye eneo la toba, maisha yetu yanakaa vizuri. Amen. Amen. Tusimame. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasiki. Ebwana, Ebwana, unipandishe mbele. Bwana, Bwana, unipandishe. Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Oh, Bwana, unipandishe. Pendo kuu la Yesu lilito shakalvari, msamaha. Haleluya. Liupata kalvari. Alinipenda, alinipenda. Hallelujah.
imba, fumba macho, imba, imba. Kaingi ya karama, msama. Oh,
zote damu ya mfalme ina nguvu zote ilimwagika msalabani ina nguvu zote damu ya Yesu ina nguvu zote ina nguvu zote. Peke yake inaweza
kasaya. Baba, endelea fanya maombi ya toba kwanza. Omba, omba, omba wagonjwa, omba toba. Tubu juu ya kila dhambi. Tubu juu ya kila uovu ulioutenda. Dhambi zote zimeruhusu mauti kuingia. Ndio shetani anapata uhalali. Kuachilia wachawi na waganga kuja kwako, kukutesa na kukusumbua katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunaomba toba mbele yako jioni ya leo. Wewe uliye mwaminifu sana, wewe unayetupenda Jehova, wewe unayetufuatilia maisha yetu, mateso tulio nayo, vita tulio nayo, turehemu tena, tusamehe tena kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Tubu juu ya dhambi ya zinaa. Tubu juu ya dhambi ya uganga. Tubu juu ya dhambi ya utoaji wa mimba. Tubu juu ya dhambi ya kuchanjwa chale. Tubu juu ya dhambi ya ugomvi. Tubu juu ya dhambi ya hasira. Tubu juu ya dhambi ya kukaa na uchungu tu. Tubu juu ya dhambi ya kukata tamaa. Amekata tamaa, haoni kuishi tena, ameona amefika mwisho, bado liko tumaini. Mwambie Baba ni rehemu. Omba mpaka kule nje. Simama kwa niaba ya wagonjwa ndani ya malango ya familia, walio hospitali, walio nyumbani, katika ulimwengu wa roho. Tubu, tubu dhambi. Mwambie Baba rehemu kila uovu. Rehemu kila uovu wangu. Niko mbele yako Baba. Sina baba mwingine anayeweza kunisamehe, anayeweza kunitakasa, anayeweza kuniokoa, anayeweza kuniponya. Mwambie ni wewe tu mponyaji wangu. Sina mponyaji mwingine. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie ni wewe tu unaweza kuniponya. Damu yako inaweza kunitoa hapa kwenye mauti na mateso haya. Nimechoka kutibiwa. Nimechoka kunywa dawa. Mwambie. Nimechoka kuchoma sindano. Nimechoka jina wanaloniita ya kwamba huyu naye amekuwa mgonjwa, mgonjwa tu. Ndelele boshi ndiriri boshaya. Riba baba boshi ndelele boshila. Andiriri boshi ndarama ndelele boshia. Ikiri andarala boshi ndelele boshaka. Rama ndelele boshia. Omba, omba, omba. Wale mlioimba nyimbo za msiba, omba, omba, mauti iko hapo. Mauti iko hapo, mauti iko hapo. Wale walio na hofu ya mauti, mauti iko hapo. Omba, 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 omba. Aliota ndoto ya msiba. Aliota anazikwa. Aliota makaburi. Aliota anawekwa kaburini. Aliimba nyimbo za msiba. Aliota ndoto hiyo. Aliota, aliota. Hiyo mauti haiko mbali na wewe. Uwe msiba uko mbali na wewe. Biblia inasema msiba umekaribia sana. Msiba umekaribia sana. Waliotumwa kuchukua uhai wako hawako mbali na maisha yako. Hawako mbali na njia yako unayopita. Hawako mbali na mahali unakolala. Hiyo mauti, hiyo mauti, huo msiba uliouota, hilo jeneza uliloota, hayo makaburi uliyoyaota, hizo nyimba za msiba ulizoimba. Omba kama vile utaomba tena. Nguvu za Bwana ziko hapa, ndio. Nguvu za Bwana ziko hapa. Uwezo wa Bwana uko hapa. Kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kutuweka huru. Maisha yetu ya leo na ya baadaye katika ulimwengu wa roho. Samehe kila dhambi ya Bwana. Samehe kila uovu. Sikia vilio vyao. Sikia maneno yao. Sikia toba yao. Sikia unyenyekevu wao. Sikia kutoka patakatifu pako pa juu. Sikia e Baba, tuko mahali hapa KKT Kigereka Boma Ng'ombe Hai katika ulimwengu wa roho. Sikia e Baba, sikia e Baba, maombi yetu ya rehema, maombi yetu ya toba.
kutenda dhambi. Sisi na watoto wetu, sisi na waume zetu, sisi na wake zetu, sisi na ndugu zetu wa kuzaliwa. Turehemu e Bwana, kila dhambi iliyofanyika iliachilia mauti ndani yao, iliachilia mauti ndani yao, iliachilia mauti ndani yao. Shetani akapata uhalali, mauti ikapata uhalali, waganga wakapata uhalali, wachawi wakapata uhalali, mapepo yakapata uhalali, majini yakapata uhalali, nguvu za giza zikapata uhalali, magonjwa yakapata uhalali kuingia na kukaa na kuwatesa na kuwafilishi. Wamekuwa watu wa kulia tu na kukata tamaa. Ndio kuna kitu kinatendeka. Maombi ya toba yanamleta Yesu karibu na wewe. Yesu yuko hapo hapo ulipo. Anaitwa jemedari wa vita, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa mponyaji. Yeye ni Alfa na Omega. Aliachukua masikitiko yetu, alibeba huzuni yako, alipigwa kwa ajili yako, alienda msalabani kwa ajili yako. Jipe moyo, omba tu, omba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio omba. Hautakufa bali utaishi. Leo ni siku yako. Bilika limetibuliwa. Bilika limetibuliwa. Yesu yuko hapa. Atakuponya magonjwa yako yote. Hatabakiza ugonjwa wowote. Hakikisha una imani katika jina la Yesu. Katika damu ya mwana kondoo. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Mwambie Baba nisaidie kuamini. Mwambie nisaidie kuamini kwangu. Nisiondoke hapa na shida hii. Niondoke nikiwa nimepona. Mwambie Baba nisaidie, nisaidie kuamini. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho. Wa hayo makaburi. Hayo majeneza. Haya achilia, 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 achilia damu ya mwana kondoo. Ipeleke kwenye yale makaburi unayoota. Peleka kwenye ule msiba. Peleka kwenye yale majeneza. Peleka kwenye yale mapango. Peleka, peleka damu ya Baba. Iende kwenye yale makaburi. Iende kwenye yale majeneza. Iende, iende, iende kwenye ile ndoto ya msiba uliyoota. Achilia damu ya Baba. Aliota anazikwa, aliota anazika, aliota makaburini, aliota majeneza, aliota msiba, aliimba nyimbo za msiba. Oh, achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu iende kwenye ule msiba uliyoota. Iende na kwa wale waliouleta. Kwenye majeneza, makaburi uliyoyaota, na wale walioyachimba, na wale walioyaandaa. Damu ya vita, damu ya ukombozi, damu ya Bwana wa majeshi. Isaya aliambiwa nenda. Nenda utamkuta mtunza hazina anaitwa Shebina. Anachimba kaburi, ana picha ya mtu, ana jina la mtu pale. Iko andiribo shenda rapako rimanda ribababosata rimanderebosaya. Makaburi ya wachawi naachilia damu ya Yesu. Makaburi ya waganga tunaachilia damu ya Yesu. Na ule msiba tunaachilia damu ya Yesu. Andirimandarabashaya. Katika ulimwengu wa roho tayari kuna kitu kinatendeka. Tayari kuna jambo linatendeka. Wagonjwa kazana. Ndiyo, ndiyo damu ya Yesu kwenye hilo kaburi lililoandaliwa na kuchimbwa na watu wanaokufahamu, wenye wivu, wanaokutesa, wanaokuchukia. Walisema tutaona, tutaona, tutaona. Achilia damu ya Yesu.
ongeza kusema, ongeza, ongeza, paza sauti, paka kule nje, paka kule juu, omba, omba, wale waliosema tutaona, peleka damu ya Yesu, wanaokutesa, wanaokuchukia, mauti na wachawi, mauti na waganga, mauti na washirikina, mauti na malango, malango uwekwa katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Kari andarabo shika. Rapako. Shendere mendere beshaya. Rimandaraba shaka. Rapando mokopo. Piri ya mashata. Paindaraba koria. Piri andaraba shaya. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Baba umeahidi jioni ya leo, sasa hivi, hayo makaburi, hayo majeneza, wewe ndio unayafungua sasa hivi, na ndani yake waliweka maisha yetu, waliweka uchumi wetu, waliweka majina yetu, waliweka nafsi zetu kwa ibada zao za uganga na uchawi. Majira yamefika, ee Baba, yafungue makaburi yote. Mwambie, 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 mwambie. Baba umesema kwenye neno lako utayafungua makaburi. Fungua, fungua alikowekwa mama yule, baba yule, watoto, viungo vya mwili, maisha yao, uchumi wao. Fungua, funguka, fungua, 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 fungua Bwana Yesu, makaburi ya wachawi, makaburi ya waganga, makaburi ya washirikina, wale wanaowachukia, wale wanaowatesa, yanafunguliwa leo, yanafunguliwa jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Ule mshiba unaondolewa, ule ugonjwa unaondolewa, kile kilio kinaondolewa, makaburi yanafunguliwa, majeneza yanafunguliwa katika damu ya Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, sema Bwana Yesu, umeahidi ya kwamba we utakapo yafungua utanitoa ndani yake. E Baba, nifuate niliko, nitoe, nitoe mimi na wale ninaowaombea ndani ya makaburi yao, ndani ya majeneza yao, ndani ya misiba yao, katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, nitoe leo. Endelea, endelea, endelea. Yeye ameahidi kututoa. Toa kila kitu. Kila kitu chako kitolewe. Roho yako, utumbo, viungo vya mwili, akili na ufahamu, ndoa yako, watoto wako, mume wako, kazi yako, picha yako, jina lako, tolewa, tolewa, wanatolewa, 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 jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Omba, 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 omba. Mwili wako unatolewa. Hakikisha unatamka neno la kutolewa. Tamka neno la kutolewa. Tamka neno la kutolewa. Wagonjwa, omba, omba, omba. Tamka neno la kutolewa. Tamka neno la kutoka. Sema, natoka ndani ya makaburi yao, natoka ndani ya majeneza, natoka katika ulimwengu wa roho, natoka, niachieni.
ndio toka. Toka! Inuka! Toka! Inuka! Toka! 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 Toka ndani ya jeneza. Toka ndani ya huo msiba. Toka ndani ya hilo kaburi. Toka! Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Inuka toka. Inuka toka. Inuka toka. Inuka toka. Inuka toka. Sema natoka. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Makaburi ya wachawi, ya waganga, wanaonitesa, wanaonichukia, waliosema tutaona. Kwa damu ya Yesu, makaburi yote niachie. Achia, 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 achia. Achia nafsi. Taja ulicho nacho. Achia ndoa, achia mme, achia jina, achia picha, achia moyo, achia kifua, achia, achia mapafu, achia mgongo, achia miguu, achia misuri, achia macho, achia masikio, achia biashara, achia mauzo, achia wateja, achia mitihani, achia shule, achia masomo, achia darasa, achia cheo, achia kiti, achia jengo, achia ardhi, achia mifugo, achia mashamba, achia makaburi, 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 makaburi. Endelea, ndivyo unavyoachiliwa hivyo. Tumbo la uzazi. Taja unachoumwa. Sema na makaburi niachie. Achia natoka ndani yako. Niachie natoka ndani yako. Makaburi ya wachawi, makaburi ya waganga, makaburi ya washirikina yaliyochimbwa na watu wanaokufahamu. Walikuendea kwa waganga wakiwa na sadaka na jina lako na picha yako, wakakuloga ili ufe. Makaburi ya kuachie. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wale waliochimba hayo mashimo, hayo makaburi, wale walioandaa msiba, majeneza, makaburi, kuanzia sasa waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe. Endelea, endelea, rudisha, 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 rudisha. Warudishie makaburi yao, warudishie misiba yao, warudishie magonjwa yao, warudishie mateso yao, warudishie, warudishie, warudishie wao. Usinyamaze hata kama nimenyamaza. Rudisha yalikotoka. Msiba uhamie kwao. Kaburi lihamie kwao. Jeneza lihamie kwao. Nyimbo za misiba wataimba wao. Hofu ya mauti iende kwao. Ule ugonjwa uende ulikotoka. Oh, urudi ulikotoka. Ukawakamate wao. Ukawashughulikie wao. Ukawatese wao. Endelea, endelea, endelea. Mwambie, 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 mwambie. Bwana wa majeshi amesema wanaotenda mambo haya watakufa kwenye mashimo yao, watakufa na majeneza yao, watakufa na misiba yao, watakufa na maagano yao, watakufa na ibada zao katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu Kristo. Nisikilize sasa. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho huwa wanafanya ibada. Ibada tusizozijua. Huko kwenye ufalme wa giza. Na sisi tunayo sadaka inaitwa damu ya Yesu. Kama wao walitufanyia ibada ya siri, Yesu naye ainuke na sadaka yake atufanyie ibada. Sasa hilo neno sio neno dogo. Akiinuka kutufanyia ibada sasa hivi, ibada zote lazima ziharibiwe ambazo ni za ufalme wa giza. Amen. Sema e Bwana wa majeshi. Inuka sasa. Jioni ya leo walinifanyia ibada. Ibada ya kuniua, ibada ya uchawi na uganga, wakatoa na sadaka zao. Inuka Yesu, we uliye baba yangu, kwa sadaka ya damu yako yenyewe. Nifanyie ibada jioni ya leo. Nifanyie ibada. Endelea mwambie. Utaona nguvu za Mungu zikishuka kwako. Bwana inuke kufanyia ibada. Walikufanyia ibada ya siri kwenye uganga na uchawi na ushirikina kule makaburini, hata ukaota hiyo ndoto. Mwambie baba nifanyie ibada. Wewe ukinifanyia ibada, ibada zao zinaharibika. Ibada za uganga zinaharibika. Ibada za mila zinaharibika. Ibada za mizimu zinaharibika. Ibada za mauti zinaharibika. Ibada za mazishi ya uchawi ya uganga zinaharibiwa katika ulimwengu wa roho. Ndio Bwana ameinuka. Bwana ameinuka. Bwana ameinuka. Bwana ameinuka. Endelea. Kandarabo shenderele boshaya. Bwana anakufanyia ibada. Omba. Endelea. Ndio kuna jambo linatendeka. Ile ibada ya giza inaharibika kabisa kwenye maisha yako. Ile ibada inaharibiwa. Ile ibada inaharibiwa. Ile ibada inaharibiwa. Bwana akufanyia ibada. Ndio. Afanye ibada kwa ajili ya kaka yako na mama yako. Mwambie Yesu fanya ibada. Fanya ibada jioni ya leo. Fanya ibada kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye nyumba yako. Mwite Yesu. Fanya ibada jioni ya leo. Fanya ibada iliyokamilika. Fanya ibada ili ibada zao ziharibiwe. Ibada zao ziharibiwe. Yesu, shuka fanya ibada kingereka kwa watu hawa wa baba na wa mama. Oh Yesu, tunakuita. Fanya ibada iliyokamilika. Fanya ibada yenye sadaka. Fanya ibada yenye agano. Fanya ibada yenye majibu. Fanya ibada ya kusema nao. Oh rapako. Ayayayaya. Yesu, kingereka. Fanya ibada. Ujulikane Bwana. Bwana wa ibada. Mwambie Yesu, fanya ibada wewe. Fanya ibada. Ifanyie ibada unayeumwa. Mwambie Yesu, fanya ibada kwa jina la Yesu. Ndio. Baba, ninainua sadaka zao mbele ya madhabahu yako. Wewe uliye mwaminifu, zikubali sadaka zao na ibada zao. Fanya ibada juu ya maisha yao. Fanya ibada juu ya maisha yao. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bado sijamaliza. Wagonjwa wanabaki. Wasio wagonjwa ndio wanaotoka. Na session kidogo na wagonjwa. Naomba wahudumu mkusanye sadaka. Nabaki na wagonjwa. Wagonjwa mkae. Paka tuwaweke mikono.
sadaka, sadaka wa hudumu. Nibaki na wagonjwa. Wagonjwa waendelee kuomba, toa sadaka endelea kuomba. Pale nje kuna CD kwa wale watakao toka. Kuna flash pia. Wale ambao tumeshatoa sadaka kwa pamoja tusome, tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Ukishatoa sadaka tumeagana namna hiyo. Naomba nibaki na wagonjwa. Naomba unirudishe kwenye mstari wa 25. Maliko 5 mstari wa 25. Shatoa sadaka tumeachana namna hiyo. Kama una mgonjwa upande huu, naomba ukamsubiri ukiwa nje. Naomba ukamsubiri ukiwa nje. Jamani, upande huu tafadhali. Nataka kuwapanga wagonjwa huku. Nipate nafasi ya kupita katikati. Ndio maana naomba muendelee kutoa sadaka na kutoka tafadhali. Amen. Benchi hili hapa. Hamia hapa. Benchi hili hapa, wahamie hapa. Natafuta njia ya kupita. Endelea kusubiri. Hapa msikae, kaa benchi linalofuata. Naomba benchi hili watoke. Kaa upande huu. Benchi moja lazima likae wazi. Nitapita wapi? Mbona mmerudi tena hapa? Benchi hili lisiwe na wagonjwa kabisa. Huku ili msikae. Wahudumu nisaidieni. Benchi moja linaachwa, moja wanakaa. Hapa nimeshawatoa. Poleni, mnisamee tu. Hapa lazima pabaki wazi. Uzuri njia ipo kaka. Hilo pale lihamu. Hapa sawa. Hapo. Hapo msikae, hamia la nyuma. Hamia nyuma, hamia nyuma tafadhali. Twende haraka haraka tuokoe muda. Hapa watoke pale wabaki. Hatembei, mwache. Kaa hapa hapa. Hapa wabaki hawa wawili. Naomba nafasi tafadhali, tafadhali. Wanabaki hao tu, huyu ambaye hawezi kutembea. Jipe moyo mkuu. Hata tukienda hospitali si huwa tunatembea tembea. Wahudumu. Wahudumu nilio nao tafadhali. Amen, amen, amen. Sawa. Tukae sasa. Nataka wabaki wahudumu tu wamesimama. Asiye mhudumu akae tafadhali. Hawa watoto wanaumwa. Eh? Toa nje tafadhali.
wabaki wa hudumu tu wamesimama, asiye mhudumu akae. Mama Eliza mahali alipo, mtoto wake anamtafuta, aje hapa mbele. Mama Eliza mtoto wake anamtafuta mahali alipo. Yuko wapi? Mama Eliza mahali alipo, mwenye huyu mtoto mdogo. Naam? Mama Eliza mwenye mtoto huyu mdogo yuko wapi? Okay, huyo hapo. Amen. Hallelujah. Ebu nipe mstari unaofuata. Endelea. Endelea tena. Bas. Endelea tena. Amen. Acha hapo. Hallelujah. Amen. Wahudumu, tukae pembeni kidogo, nataka wasome hao. Mbona watu wanazidi kuingia? Walio wagonjwa, walio space hii hapa. Waletwe mbele hapa. Mengine yakiingia ndani ya mtu, mtu anakuwa mzee. Mtatoka hapa, baada ya muda utagundua wewe sio mzee. Ila tu usiende kutenda dhambi. Yesu alikuwa akimaliza kuwaombea na kuwaponya, alikuwa anawaambiaje? Usitende dhambi hii tena, utakuwa maskini. Magonjwa inatufilisi. Hela tulizotumia saizi tungekuwa una gorofa. Mbona bado watu wanatembea? Njoo huku mbele. Amen. Sasa tusikilizane. Aliyekuja amechelewa kwa kweli, mkae naye huko huko nyuma huko. Alikuwepo au hakuwepo? Waendelee kuja, lakini wapite nyuma, watokee viti vya huku, wapitie mlango huku. Biblia inasema, haya, tusome tena. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake amepona msiba ule. Kuipeleka damu ya Yesu kwenye vyanzo vya matatizo, mimi sijui ni nini, ila iende kwenye chanzo cha tatizo. Na hiyo damu ikienda pale, lazima pakauke. Kile chanzo kitamkiwe kukauka. Amen. Weka mkono mahali unaumwa. Sema kwa damu ya Yesu. Fumba macho. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti. Kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye vyanzo vyote vya matatizo katika ulimwengu wa roho. Na iachilia damu ya Yesu. Kwenye hicho chanzo kuna mwili wangu. Napeleka damu ya Yesu
kwenye chanzo cha ugonjwa huu katika ulimwengu wa roho, ayachilia, achilia damu ya Yesu, endelea. Ongea kwa nguvu. Kwenye chanzo cha tatizo, mahali ambako mwili wako uko, nafsi yako iko pale, mapafu yako pale, moyo uko pale, achilia damu ya Yesu. Kwenye vyanzo vya matatizo, chanzo cha tatizo, ndio tayari kuna kitu kinatendeka. Chanzo cha tatizo, fumba macho. Damu ya Yesu kwenye vyanzo vyote vya matatizo vya ulimwengu wa roho, kama ni kwa waganga, ni wachawi, ni washirikina waliokuonea, waliokutesa, alitoa mimba, alizini, katika ulimwengu wa roho alichanjwa chale, katika ulimwengu wa roho, vyanzo vya matatizo tunaachilia damu ya Yesu. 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 Endelea, endelea. Biblia inasema chemichemi ya damu yake ikakauka. Anza kutamka na kausha chanzo cha tatizo. Tamka neno la kukauka. Kausha kansa. Kausha kisukali. Kausha kifua kikuu. Kausha hiyo BP. Kausha na pepo linakauka. Na mizimu inakauka. Na majoka yanakauka. Na chanzo chake kinakauka. Kausha, kausha, kausha. Tamka neno la kukauka. HIV itamkia kukauka. Pressure inapanda, pressure inachuka. Tamka neno la kukauka. Maumivu kwenye mgongo, maumivu kwenye kichwa, tamka neno kauka. Wewe, wewe, omba. Bado, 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 bado. Ongeza bidii ya kusema. Chemichemi ya damu ilikauka. Kausha chemichemi ya kansa. Kausha, kausha, kausha. Kausha, kausha. Chemichemi ya ukimwi. Kausha, kausha, kausha. Kausha, nini unaumwa? Tamka kukauka. Tamka kukauka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu iko hapa. Pana kausha leo. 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 Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ndio, endelea, endelea, tuendelea. Endelea, endelea. Endelea, leo vinakauka. Haijalishi ni mkono wa nani uko hapo. Ni mikono ya wachawi, ni mikono ya waganga, ni mikono ya washirikina, ni majoka yamekaa hapo, mamizimu yamekaa hapo, pepo limekaa hapo. Tamka neno la kukauka kwa huo ugonjwa. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Ndio, ndio, kwenye mwili wako. Mwili wako, kwenye mwili wako. Kwenye nafsi yako, kwenye kichwa. Kwenye mgongo, kwenye kifua. Kwenye magoti, tumboni. Utumbo mpana, tumbo mwembamba. Hakuna ugonjwa utabaki. Yesu alisema, anatuponya magonjwa yote. Anaondoa magonjwa yote katika ulimwengu wa roho. Nguvu za Bwana zipite. Uwezo wa Bwana upite na kuondoa hiyo shida na kukausha huo ugonjwa kwenye mifupa, kwenye damu, kwa tumbo, kwenye utumbo, kwenye kiuno, kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye moyo, kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, sema na uondoa msiba wa ugonjwa huu. Toka! Ondoka, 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 ondoka. Ondoa msiba. Sema, sema kwa bidii, sema kwa bidii. Sema na uondoa msiba wa ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mifupa, mishipa ya fahamu. Sema na uondoa. Toka! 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 Chia! Toka! Toka katika ulimwengu wa roho. Thank you.
Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zilizotoka kwa Yesu zilienda ndani ya yule mama. Zikaondoa ule ugonjwa. Nami naziita hizo nguvu ziingie ndani yangu. Nguvu za Yesu za uponyaji ziingie ndani yangu. Kuanzia kichwani paka kwenye miguu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mapepo yaliyokaa na ugonjwa. Nguvu za giza. Machoka. Machini. Mizimu ya ukoo. Kwa damu ya Yesu. Ondoka. Ondoka, ondoka, kemea, kemea, kemea pepo. Kemea pepo la huo ugonjwa. Pepo kisukari, nenda namna hiyo. Pepo kansa. Pepo ugonjwa wa moyo. Liambie kwa jina la Yesu, toka. Kemea pepo wewe. Kemea pepo. Pepo kisiri. Pepo magonjwa mifupa. Pepo uliyekana huo ugonjwa, naachilia moto. Naachilia moto. Ondoka kwenye miili yao. Nguvu za giza, mizimu ya ukoo, majini, mapepo ya waganga, ya wachawi, ya washirikina, ya mauti. Achia miguu, achia kifua, achia macho, achia mgongo. Toka! Kemea mapepo. Liambia ondoka ndani ya kongosho. Ondoka ndani ya figo. Ondoka ndani ya mapaja. Ondoka ndani ya koo. Ondoka ndani ya shingo. Ondoka ndani ya masikio. Ondoka ndani ya moyo. Ondoka ndani ya tumbo. Ondoka ndani ya sukari yangu. Ondoka achia. Ondoka achia. Mapepo, nguvu za giza, toeka. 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 Toeka kwa damu ya mwana kondoo. Achia. Hakikisha unaomba. Wewe usiyeomba hautapata kile kinachotakiwa. Ndio maana ukienda kwa daktari unapewa dawa. Wewe ndio unayekunywa dawa. Ninapokuambia omba, omba. Kando robo shende rebosia. Sia mandara boshanda amandiriko seleleboshia. Sia kori amanda. Moto, moto, moto unapita. Ilo pepo linaondoka. Ilo chini linaondoka. Ilo chini linaondoka. Ilo joka linaondoka. Uo mzimu unaondoka. Kwenye masikio, kwenye macho, kwenye kifua, kwenye moyo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Magoti. Toka chia viganja vya miguu. Toka chia moyo. Pressure yake ya moyo inakuwa normal. Toka ndio. Toka kwenye macho. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo. Wanazatalia. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Uwezo wa Bwana unapita kwa ajili ya kuwaponya. Nguvu za Bwana zinapita kwa ajili ya kuwaponya. Uwezo wa Bwana unapita kwa ajili ya kuwaponya magonjwa yote. Ndiyo. Nisikilize tena. Sikilize tena. Ndiyo. Sikilize tena. Ndani yangu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia watu wangu wana uchungu. Walikata tamaa. Unapoumwa muda mrefu uchungu unakuwa mwingi, majonzi. Na uchungu, jambo la kwanza ni moyo kupata shida, mifupa kupata shida, yote ya mwili mzima.
Kwa nini? Kwa sababu utakunywaje dawa kila siku usiwe na hali ya huzuni? Kwa nini asisaidiwe? Ni mtoto anaumwa, si ndio? Haya, nataka tuondoe uchungu kwanza. Una uchungu, na uchungu ukitoka kuna vitu vingi vinakuachia. Amen. Weka mkono kwenye kifua hapa. Nitakupitisha kwenye sala kidogo. Baada ya hiyo sala, nitaruhusu nguvu ya Mungu ingie ndani, damu ya Yesu, na kusababisha kichefu kiweze kuondoka. Ni ulihuzunika, ndio. Mauchungu yamekuwa mengi. Mifupa imeugua, moyo umeugua. Na uchungu unapokuwepo unachelewesha muujiza. Sema, Bwana Yesu, nisamehe. Nilipata uchungu. Ni kwa sababu ya kuugua mara kwa mara kwa muda mrefu. Na wakati mwingine nakosa dawa. Nalala kwa maumivu, naamka kwa maumivu. Nimeteseka inatosha. Naomba rehema, naomba msamaha kwa kukata tamaa ya kuishi, kwa kuongea ndani ya maisha yangu. Ee Yesu, mwana wa Mungu, naomba unisamehe. Ingilia kati. Jioni ya leo nilipopata uchungu, ufalme wa giza uliingia ndani yangu, na vitu vyao, na mapepo na majini na majoka na mauti katika ulimwengu wa roho. Leo hii nafungua moyo wangu. Damu ya Yesu ingia. Ingia ndani yangu. Pita ndani ya moyo. Pita ndani ya mifupa katika ulimwengu wa roho. Sababisha kichefuchefu chochote cha shetani ndani ya maisha yangu kiondoke leo, sasa hivi, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pumua bila kuomba. Fanya tena, toa hewa tumboni, fumba macho. Pumua bila kuomba. Hema tena, hata kama utatapika weka chini. Hema kwa nguvu, weka mkono kwenye kifua. Fumba macho. Pumua kutoka tumboni. Toka roho ya uchungu. Ndio. Endelea. Moto. Moto. Damu ya Yesu na mkono wa Bwana. Uchungu, toka ndani ya baba huyu. Endelea, endelea. Pumua kwa nguvu. Toa hewa kutoka ndani. Utasikia moto unapita. Naomba mweke mikono. Bandika mikono juu ya watu hawa. Endelea, ndio, toka. Wewe uliyekaa ndani yake kwa muda mrefu, hema kwa nguvu. Toka ugonjwa. Toka na uchungu wako. Toka ndani ya mwanamke huyu. Weka mikono, weka mikono wa hudumu tafadhali. Toka, ndio. Nenda. Uchungu unaondoka. Hema kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Wewe mbona unashangaa? Unashangaa nini? Hema kwa nguvu, hema kwa nguvu. Ndio, uchungu, uchungu unaondoka. Laana ya uchungu inaondoka. Magonjwa ya mifupa yanaondoka. Toka, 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 toka. Ndio, tayari, tayari vinatolewa. Tayari uchungu unaondoka. Toka, nenda, nenda. Toka, toka. Endelea, endelea. Hema kwa nguvu. Hema tena, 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 tena. Toka, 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 toka. Achia. Ondoka, ondoka, ondoka. Nenda, nenda. Toka ndani ya mwanamke huyu. Nenda. Hema tena, hema. Pumua kwa nguvu. Tena, tena. Mauti, pepo, toka. Pigwa na moto. Kutana na moto. Pigwa, toka. Pigwa, toka. Pigwa, toka. Nenda. No, usiombe, hema. Pumua, pumua tena. Hema kwa nguvu. Tena, vuta tena. Vuta pumzi kwa nguvu. Toa tena. Tena, ndio. Uchungu, toka ndani ya mwanamke huyu. Toka. Toka. Toka, ndio. Toka. Toka kwa damu ya Yesu. Toka. Nenda. Nenda. Hema tena, pumua kwa nguvu. Ndio. Mauti inaenda. Uchungu unaenda. Pepo linaondoka. Chini linaondoka. Kifua kinaachiliwa. Moyo unaachiliwa. Omba, omba, hakikisha unapumua. Pumua kwa nguvu, pumua tena. Pumua tena, ndio.
toka ndani yake. Toka. Fungua kinywa. Hema kwa nguvu tena. Ndio tayari. Tayari endelea. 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 Endelea tena, endelea tena. Toka. Toka. Ulikaa inatosha. Uliwatesa inatosha. Inatosha. Hema kwa nguvu. Toka nguvu za giza. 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 Toka roho ya mauti. Toka. Pigwa. Hema bila kuomba wewe. Nisikilize. Hema fanya. Tena. Tena endelea. Mauti inaondoka. Mauti inaondoka. Laana inaondoka. Moyo unaachiliwa. Mifupa inaachiliwa. Nafsi inaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Endelea, wengine watatapika, acha yatoke. Endelea, hakikisha unamwambia apumue, uchungu uondoke ndani ya kifua chake. Uweza wa Bwana unapita na kuwaponya na kuwaweka huru, na kuwaponya na kuwaweka huru miili yao, mioyo yao, nafsi zao katika ulimwengu wa roho. Uweza wa Bwana unapita na kuwaponya, na kuwaponya, na kuwaponya, na kuwaponya. Magonjwa yote yanaondolewa. Magonjwa yote yanaondolewa. Yanaondolewa. Toka ndani na mwanamke huyu. Hema tena. Fungua kinywa. Endelea, endelea. Ni moto. Ni moto wa damu ya Yesu. Ndio uchungu uondoke kwenye kifua, kwenye moyo. Uondoke, uondoke katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Magonjwa yeyuke. Magonjwa yaondoke ndani ya maisha yao. Pumua tena. Fungua kinywa, fungua mdomo. Hema. Hema, hema, hema. Fungua kinywa, hema kwa nguvu. Tena. Pumua tena. Toweka. Mauti. Mauti achia nafsi ya mama huyu. Toka. Ndio. Toka nenda. Toka nenda. Toka nenda. Toweka nenda. Toweka nenda katika ulimwengu wa roho. Fungua kinywa. Hema tena. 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 Ndio. Ndio tena. Toka. Toka. Achia. Achia. Hata kufa ataishi. Pigwa. Na piga roho ya mauti. Na ipiga. Pigwa. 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 Toka. Toka. Toweka. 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 Achia mwili. Achia mwili. Achia mwili. Ndio. Nenda. Toka. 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 Ni moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Toka. Toka. Haya, nenda. Nenda. Toweka. Toweka. Toweka kwa jina la Yesu. Ondoka ndani ya huyu bibi. Wewe. Toka mauti. Toka roho ya mauti. Nenda. Toweka. Tena. Nenda. Uchungu unakuachia. Uchungu unakuachia. Hali ya kukata tamaa inaondoka. Hautakufa bali utaishi. Bwana ameondoa huo ugonjwa. Bwana ameondoa hiyo laana. Bwana ameondoa umaskini. Bwana ameondoa mateso katika ulimwengu wa roho. Toweka katika jina la Yesu. Ondoka ndani ya huyu kijana. Achia future yake. Achia future. Toka. Toka. Nenda. Toweka. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka haraka. Achia upesi kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Bwana inapita na kuponya moyo na kuponya magonjwa yote. Oh, unayeweza kuyasema na usioweza kuyasema. Nguvu ya damu ya Yesu inapita. Ndio. Ndio. Mauti inang'oka. Inang'oka. Inaenda, inaondoka. Inaenda, inaondoka. Inaondoka leo. Yesu anachukua magonjwa yote. Toka. Ondoka. Ondoka nimesema. Nenda. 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 Nenda mauti. Toka. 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 Piga kelele, nenda. Shiba na kuondolea hali ya kukata tamaa.
uingie. Maumivu yeyuka. Nenda. Ndio, ondoka. Usiombe, hema tu, pumua tena. Ndio. Ondoka. Ondoka, ndio nenda. Nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda mwachie mwanamke huyu. Toeka mauti. Mauti ondoka. Ondoka haraka katika jina la Yesu. Toka kwenye mifupa. Toka kwenye mwili wake. Yesu amekuponya, amekuondolea huu ugonjwa kwa jina la Yesu. Nenda mauti. Nenda. Nenda chia mbavu. Iondoke. Iondoke. Aya nenda. Achia mbavu. Achia mbavu zake. Ndio nenda, nenda, nenda. Achia moyo. Achia mbavu za kushoto na za kulia. Achia kichwa. Ndio tayari. Moto. Moto. Fire on you. Fire. Katika ulimwengu wa roho. Nenda. Nenda na usirudi tena. Na usirudi tena. Na usirudi tena. Na usimtese tena. Na usimtese tena. Usimkalie tena. Usimkalie tena. Usimkalie tena. Usimkalie tena. Nenda roho ya mauti. Nenda roho ya mauti. Hema. Naipiga mauti. Toka kwenye mwili. Haraka. Agano lako limebatilishwa. Nguvu yako imeharibiwa. Mamlaka yako imeharibiwa katika ulimwengu wa roho. Chomoka. Chomoka. Chomoka kwa damu ya Yesu. Toka na usirudi ndani mwake tena. Na usirudi ndani yake tena. Na usirudi ndani yake tena. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Simama mahali ulipo. Kwa wale waliopata shida wapelekwe vyumba vya maombi. Amen. Cheki mahali palipokuwa panauma. Cheki mahali palipokuwa panauma. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Inamainuka, inua inua miguu kwa wale wasiokuwa hawawezi kuinua miguu. Nani amegundua ameachiliwa? Nani amegundua pamepona? Pe Yesu makofi ya shangwe. Nani ashuhudie kidogo? Nani aseme kulikuwa na nini, nini kimeenda? Njoo. Wawili watatu. Mlitoa sadaka? Eh? Ndio. Sema. Ulikuwa unaumwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilikuwa siumwi, ila nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za mauti za misiba. Nilikuwa naota mara nyingi, nilikuwa naota sana na ndoto za misiba, naota mageneza, mara nyingine wananichukua na nipeleka kwenye makaburi na niwekea alama na niambia nakuja kutunakuja kukuzika mahali hapa. Kwa hiyo nimesumbuliwa kwa mfululizo. Kwa hiyo leo Yesu amekuponya. Na nilikuwa nahisi uchungu sana ndani ya moyo, lakini sasa hivi najisikia amani sana. Haleluya. Amen. Amen. Mungu akubariki. Hiyo shida haitarudi tena. Tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, mimi nilikuwa naumwa na mgongo. Mgongo kwa miaka mingapi? Wakati nimejifungua. Sasa wakati huu ni mwaka wangapi? Huu ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Ndiyo. Ehe. Nikawa naumwa na mgongo pia na vidonda vya tumbo, vikawa nasikia moto unawaka kwa hapa hivi. Kwa sasa hivi naona upuzima umenipona. Ulikuwa huwezi kufanya nini? Nilikuwa siwezi kula kila chakula ambacho kinakuwa na uchachu, kunakuwa nasikia moto unaniwaka. Huo moto umeondoka. Kabisa. Na utakula na utatushuhudia tena. Amen. Mungu akubariki. Sema. Si mmeona Yesu anaponya, si ndio? Eh, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilikuwa ninasumbuliwa na huo mkono, mtumishi wa Mungu, muda mrefu, mwaka mzima. Nimeshaenda hospitali, napimwa, naambiwa siumwi. Na hata nilikuwa siwezi kuoga.
basi yani kwanza sasa hata kurudisha nyuma hivi ilikuwa siwezi lakini namshukuru Mungu amenguni hata sina lugha ya kumshukuru nimepona kabisa katika jina la Yesu amen Bwana asifiwe kwa jina langu naitwa Oliver Gulakimazao niko na anguka ovyo nyumbani mpaka nikaungua nimepona Uriko unaanguka anguka. Ndio niko na anguka na kusikiliza maombi ya kicheko na Safina kama leo nimesikiliza maombi. Kwa hiyo nani amekuponya? Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Nenda ukakae. Mwingine? Mwingine ili nimshukuru Mungu tuende sasa. Leo utalala Bwana kama Yesu, mtoto Yesu. Mdogo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na mgongo. Yaani eneo hili lote la mgongo, kiuno na tumbo na mgongo. Kiuno na tumbo na mgongo. Kwa miaka mingapi? Nilipata hili tatizo baada ya kujifungua mtoto, nilijifungua kabla hajafikia Ndio, lakini leo Yesu amefanyaje? Yesu leo ameniponya. Ndio. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilikuwa sipati usingizi tangu nijifungue. Tangu jifungue? Mtoto anasumbua. Ehe. Lakini jana nilipokuja kwenye mao kwenye seminar, nimelala mtoto hajasumbua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unashuhudia? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mjukuu wangu alizaliwa kifua kinakoroma lakini tangia juzi tumekuja hapa kwenye maombi. Ndio. Leo naona kifua chake hakikoromi tena na amekuwa mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu wawe wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naotoa ushuhuda kwa ajili ya mwanangu. Alipata tatizo nikaandika message kwenye redio kicheko. Alipofanywa maombi akarudi hospitali kupimwa akakuta lile tatizo limeondoka. Haleluya. Basi tusimame tumshukuru Mungu. Yesu alimwambiaje yule mwanamke? Hebu leta mstari. Sura 30. Mala Yesu aliyakifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimetoka akageuka kati ya mkutano akasema Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Akamwambia binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Uwe mzima. Usiwe na msiba wako tena. Sema nimepona. Amani ya Kristo imeingia ndani mwangu. Sitakufa bali nitaishi. Hesabu ya miaka yangu. Wale wa kukimbia mkitoka hapa mkimbie. Wa kutembea haraka mtoke hapa mkitembea haraka. Wa kubeba vitu vizito mkabebe vitu vizito. Bwana Yesu asifiwe. Jaribisha kuweka na ndoo. Kwa uponyaji nimeona yuno ilikuwa inauma sasa nimepata nguvu. Kwa jina la Yesu amen. Rudia tena, rudia. Amesemaje? Ngoja rudie. Bibi amepona. Amepona. Alikuwa hawezi nini? Mgongo ulikuwa umeshika lakini umeachia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nimshukuru Mungu. Bwana Yesu nakurudishia utukufu na heshima kwa uponyaji unastahili peke yako. Na wengine wataenda kwa daktari, wataenda kufanya check up. Watakuta ule ugonjwa haupo kabisa katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Nami ninatamka amani na uzima na ushindi kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Vita yao iwe ni vita ya Bwana kuanzia leo katika jina la Yesu. Maadui zao wawe ni maadui wa Bwana wa majeshi kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani.